Wewe niambie kweli, namna wale uliua ule askari wa FARDC ilikuwa namna gani? Nilipojiambia. Unasema? Nilipojiambia. Sisikie swahili yako vizuri. Nilipewa masheti. Walikupatia masheti? Ndio. Wakaniambia ni mkate kichwa. Unasema wakasema? Wakaniambia ni mkate kichwa. Nani alikuambia mkate kichwa? Masoda waliokuwa pale maskari. Ukamkata kichwa ukasikuwa anasema namna gani? Mimi nazungumza vipi? Waliniambia mimi niite watu kwenye dunia nzima waje huku. Wafanye nini? Waje huku Kongo kuna Uislamu. Ndio. Kisha waje waendeleze Uislamu ili Uislamu urudi dunia nzima. Ndio. Kisha ule askari wa FARDC kisha ndio ukamchinja. Ndio. Ukamchinja kwa jina la Allah. Aya, ndio. Apara ule askari wa FARDC mwenye ulimchinja, nani mwingine mwenye umewahi kuchinja askari? Nani watu ngapi wengine ambao umewahi kuwachinja? Ni mmoja peke yake. Ule mmoja peke yake. Ndio. Sasa ile teni yenye ulikuwa unavala FARDC, ulikuwa unavala teni ya FARDC ya mupya, ulikuwa unaitosha wapi? Nilipewa nao. Nani alikupatia ile teni? Au soldier. Wa soldier gani? Au maskari wa FARDC wa nini hao? ADF. Waskari ADF. Mm. Ule komanda mwenye mlikuwa naye kupori wanamuita nani? Abdallah. Abdallah ni kabila gani? Abdallah ni jina ya Kiislamu. Yeye ni jina ya Kiislamu, nasikia. Yeye ni nationality gani? Yeye ni kabila gani? Yeye ni nationality gani? Nationality yake ni nini? Nini kabila gani? Sina uhakika. Lakini katika hizi zinyo za East Africa. Unasema yani, katika sura yake imekaa kama yani hizi. Kama yeye ni huyu hivi alivyo. Yeye ni Muganda, yeye ni Mkenya, yeye ni Mwarabu, yeye ni kabila gani? Tuseme atakuwa ni Muganda. Yeye ni Muganda. Alivyokaa kwa sababu alikuwa azungumza lugha pia ya Kiganda. Okay.